Ko watekana no komente ka kwa marua atanche irie ime yesap county ya Kenyenya nigo omo DCC wensemeyo arurege kurege tindi wachase abaengi ba marua bensemeyo kawokwana ase sukuru ya sekondari ya Nyabioto chinga kichugo chengerali chukuli ya Madaraka nigo igo akwanera engana ya bantu goitwa wetera obolemo ebikorwo igo be choire imeye chinsemo au au. Muliki toko nela sonyancha mugusu na watarobaturu wa sobu wagali. Chinga kiri tukirigara Madaraka ya chengiru wa segitige skuru ya sekondari ya Nyabioto iku tukumi ya bumachogi chache. Nigomo DCC we subcounty ya Kenyambiu kimtembei. Abori ya barimi kwa gandara kubiko mukia asu barimi wabo. Eke kwa gira nabora nyara kubasere na onyano batakubu bora chinka. Na onya kubasere na onyana soko somi ya bana babo wa baka gandara tukutikara chinka. Kubatika na nukubora we school fees. Subsidized fertilizer. Na nataka kuwashukuru kwa sababu tumeona wakulima wengi waliweza kujisajili. Hivyo sisi tuendelee kutia fora katika ukulima. Ni kwa sababu food, chakula ni kiungo muhimu katika maisha ya kila mmoja wetu. Kubatika na muna kumentika na kukwa ingo kwa mruwa tanchiri miye subcounty iga ya Kenyenya. Igo anyari kwa baka kurike kuru kucha saba ingiba maruwa iyo. Nabo igo kuburi abale babate kerenge rikyo kucha kyo ingiba maruwa iyo kutiyari morioka. Tangaza kwamba pombe haramu, asa hili natumika sana hapa ni chang'aa. Chang'aa na pombe zingine zote ambazo azija hararisho kishiria zimepigwa marufuku. Na wale wachache ambao wamebaki wakijivichaficha na kutengeneza chang'aa tuko mbioni na niko na uhakika tutawapata. Kwa sasa katika subcounty yetu tumefanya juhudi kubwa. Wale ambao walikuwa wanapika chang'aa kwa wingi takriban 90% kwa sasa tumewanasa na wengine tumewapeleka kotini, wengine walitoroka walipotuona lakini pia utawapata. Oigoni garuba semu gucasa chinka chirikunyara kuba chikuru andira marimo. Igintu gukwirana nyina makweri kane kabuna ngo asona ni bara mana bagambi ba serikali asamangana ya marimo. Ni majuzi tumekuwa tukiona visa mbalimbali vya criminal activities. Watu wanauana. Na tumechunguza tukaona chanzo kubwa inatokana na masuala ya mashamba. Nadhani nitoe ushauri. Hakuna hanja ya kuua mwenzako kwa sababu ya shamba. Kama kuna matatizo ama kama kuna migogoro yoyote ambayo inatokana na matumizi ama umilikaji wa mashamba, sisi kama serikali tumetoa platform jioni kwetu tujaribu kusuluhisha baadhi ya hizi shida. Oburebo igaba kambi bonse sobwamo. Kwa ni kabuna kwa mkiri baraba yuli vonsi ya baribatari kwa irabana baba situ skuru getambo kurege tindikeri chiko. Chief, muzazi yote ambaye anakaa na mdodo yake nyumbani. Siku hizi kupembeleza hawa wote tuwashike, tuwapeleke kotini. Tunaelewana? Tuwapeleke kotini. Na kuna sheria ya watoto, 2001 Children's Act. Na Basic Education Act. Na pia katiba yetu ya taifa. Itakupata na makosa ya kutompeleka mtoto wako shule kwa sababu ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto amelishwa vizuri, ako na malazi na pia anapata mwongozo guidance kutoka nyumbani na pia anapelekwa shule. Oigoke kurige tindi niko kyarurugo cha sabanto. Abare bakonyara ko babako korobo sergo cha sabana. Nabo igo abe buri kobori kwa gukwanira na chinka. Erinde ko gendere chinka chabo. Wacha ikwe kielelezo chema kwa wananchi wa Kenyenya sub county kwamba defilement cases ziweze kurudi chini, watoto wetu waweze kuendelea na masomo. Jambo la pili ni domestic violence. Huu muda nimekaa Kenyenya subcounts, domestic violence zimekuwa juu. Ni ombi tu, sisi ni watu wazima tuko na familia. Kama kuna mgogoro katika familia, kuna njia mwafaka yenye tunaweza keti, sisi kama wana familia, bibi na bwana, tuweze kukaa chini tuongee. Koripotri kitasini geta ya TV, Igonkuru kwa Cornelius. Onyancha Mogusu.